Oye. Mimi nataka kuambia Ruto. Hiyo unga anasema atapunguza. Hata akiwa 101 ajue japunguza unga. Alisema unga itakuwa 100. 70. Akasema unga itakuwa 70. Hiyo unga akiweka ikuwe hata 100 ajapunguza unga. Ya pili. Huyo mwanaume anajiita Ruto. Hata angekuwa na uwezo ya kuongeza miezi ya mama kubeba mtoto. Huyu jamaa angeongeza. Angekuwa na uwezo ya kubeba siku ya kubeba mimba. Huyu mwanaume anaitwa Ruto angebeba. Angeongeza hiyo miezi. Sasa tunawaambia sisi tunakataa huyu jamaa. Juu hata wamama wamesema akiongeza miezi yeye ndiye anataka hiyo mayai. Sasa wamama wanataka mayai na yeye analia. Ya mwisho. Tunaambia huyu jamaa anajiita Gachagua. Acha kujipeleka mahali ya ujui. Unajiita deputy. Na watu wa Moscow wakienda chini wewe umesimama. Wakiamuka wewe unakaa chini. Auelewi kenye inaendelea hii Kenya. Wewe rudi kwenu. 2027 hata saa hizi rudi uvai for MP. Hakuna wenye unaweza jiita wewe deputy na ujielewi na unasema wewe ndio deputy. Kwa haya machache, asanteni.